mwele kubanga mungu vila mkutu kwa Uganda Lifestyle. Mzee Salina Sif ndi ne mutemi mahali. Bob Wayne ne Mick Wayne. Baba deko mauli le weekend. Mbela yukuba nti Bob Wayne agenda kuntebe enene. Jageno kufuga nyako. Ukule mbezo kwa Uganda. Bidi abidi mungu mkutu wakila ko. Then, H4C, Chadondo East. Wachumbaka wa parliament. Singaba yangu seri, chiba chisigala chikalu, baba ovacho. Kakati, Mick Wayne, ye kwanize chifo chino. Echumbaka, owacha dondo east. Na ye, agaluo gara ganti. Bob Wayne, tana ilo singa Mick Wayne. Kukata, tana muesiga, tana muanda kudusu, tana lagaba nutu wanda wanukumba mkulachi. Kamba mreta. Kaya chivo, tibamanyi, Bob Wayne agenda kuwani chifo chino. Si ya chigaba na agenda kusemba ni kuchipo chino. Ichacha dondo east. Mikuwa ina gaba kubwa intana muogela ko. Tsonga te ya chifo ya gara ganti ya kola chi. Hache guanyiza. Kakati chia kanga. China. Chingirije chireseo. Enkambi okubanga hii ya buruza mbaga chie chigina maso. Nisi kucha yona. Manyiba jesimu kizi za. Nuhi ya gama tafua kampeni ya chia maninyazi na mba kinga. Kwa hivyo ni bivaga lukola wa Mick Wayne baani. Ate population ni yonika meka vikulashi. Vierwanyisa. Ate shima kwa mbikozi temina fulana state house. How iti binga mjifunye. So, mbapo piku. Nti Bobo Wayne kuwagida Mick Wayne. Shima chilaze. Vierwanyisa. Embele yonkwe ya kalisa. Wachiteke ya ti. Samu kutesa nagaga. Atadeo mwalawe. Saka nyoki na mfamilie because... Ucha muzale se mwalawe. Kwa nefasi sani jia wasa. Katolu mwama na inga. Mbade chari kweche chicha maugola. Inti, fasi sani uze wasa mwalawe wa mkulo yomu. Na ya chata womu toso hido aine. Na ya galate kwe simba mjifo chechimu. Uwe chuna ti maugola wakajifla yaachi. Ya familie. Tata womwana, ne mwalamu. Patuka. Kwa uwe chitibu chie maugola. Uwe chitegina. Mwalawa... Samu kutesa, kwa sababu ini ni wa first son. Na yae tatawa first son yomuto. Sodo aine. Agali chifoche chimu. Obo chitege. Agali chifoche chimu. Zeni majeche tuwe ujina tayo giri wako. Obo chitege. Kaliwe chiba ngamunu wanyise yoko vijawo. Adewa muda nikide na muka miyofu. Mkanabu buwene wakalo kwezi mbaba basto kwa lingi from scratch. Zishimba sabashi uka. Ni iti wena kufuna ili pingi hadi from Bobby Wayne. Chiteki za detaila ni jaruanyis ya presenti Museveni. Wada waji preach. Zira, some people like mina wawendina uzange yangi. Wotu kikinze out. So, waluo... Miki wawagari yogufuzi. Aswa going from scratch. Wanavata hile majority numbers. Mtufu kuchike wantuwe chadono. Ngoluwa musinge imba. People power wendo singa. Instead yukula favoritism. Wachiteki ila. Waluo, wawe choga mwanti family. Na hii familia Bobo Wayne, nga Bobo Wayne tana janambi ya kufuzi. Baba dembi ya kufuzi. Tushimani chiamani nyanzi. Niki ya wadagi za kufuga na hanu kubakala. Yes, edi yawe. Na hii wati ya baba dembi ya kufuzi. Ni Bobo Wayne kukula chini. Kukubi ingi. Seza ntuguri yao. Tehitechivu demu bangu. Chitufu, ni honesti, mikuwa itainambanyi mchadono. Na hii chitufu yenti, making game ya Bobo Wayne. Bata dembi ya kufuzi. The only way can go through there because of Bobo Wayne. Aone mbozi itanizo kujia, sinya babi ya gina kwe sima uku, kono mchala we wafi. Senindi. Rosemary ya senindi. Na hiyo ya fedinga, ngolo imbalu wa Alan Walker. So simanyi, mbozi uya koma. Na tina isi supporti zene, dena haka tono. Mwoshi tege. Na zikazali mpreze, itabila mbiyo ufuzi na mbiyo familie. Ito vini mchala njivikola, tuso bila from the first place. Na hiyo mpeju kichari kugadafi. Musajia afunu ya kuma wangupila mwintamiyali na hiyo. Ziti paroma. Nesu obamu kuwata, nenga yene chatawe wafugi ya ngali, chiawele nga mulibia. Azanya mpira kwe na wakena kakusiti zila, ningataku majino nenga wakuma wade chawea inasend. Na ye, when things go to us, na ye mwagwe yofuzi kwa wakulashi. Kwa mtu wafi. That's why they supporting mkule embeze, asumeza family mbi ya wafuzi. Bigende munga kwe, government yeweze wakwate nenga tewakote mgeina kwe sinzi ila. Wawosh tegea, so tichukula sense. Na ye, jino sasa msali ya liko CDF. Mbea kuli ya mba jie. Nga hii msebe ni akula brave move na mbuja ungu kude wichari. Mwuchi teki ya. Na mla ganti na hii msirikali ngaba lala. Asokole wako transfer. Mwuchi teki ya. Tumia singa mbuja ungu like some period of time nga ya liko ya liko. Akuwe ya mzibu kuja ungu kude wichari.
Oboji tege ya Muganda wo, tunawo utaandikira. Niwa mkula kuhu chenji kukude kuchari. Niya feeling anti, citizen ni mlana ngaba naba lala. Mm. So niwa nushi mbasaba ino kustruggle inga for their merit. From scratch na ye, wakala funa people it is from Bobby Wine. Mm. That she making a sense. You see a people power. Miku wenta soa kubanga ina busobozi kugenda buwe simba wo. Miki? Watu soa kubanga yes Muganda wo. Na inga atino busobozi akulachi. Mm. Abulina. Simani. Miku wenta soa kubanga busobozi buwe simba wo. Nikisoka HFH uchade cha FDC nyo. Ade FD, amicha cha FDC na yenda. Kwa waleo kantinti? Yeah. Nemu wada? Ha? Wale sito yenda. Kantinti, yeah. Yeah, waleo kantinti. Cha FDC na yenda ale mwa chusa chusa na ye. Mm. Sikucha wewe chuta kodi Bobby Wine. Kwa siku banga, maati chili wechiti. Wabanga. Chito tasa miki. Mm. Miki yeti nacha nisora kukola. Bagi kodi Bobby Wine. Watch it again. Mm. What's my history? Why European history? Mm. Na Louis Napoleon yaji na Afrika Ufaransa. Mkata inache asawola yandi. Ni just because they are bearing the code name Napoleon. Mm. Watu wana wamula wanga wajuki ya their legend. Watch it again. Mm. So your code Bobby Wine. Yes, we come home because for that chat. Chengamba ndi. Sima yuko de shows zemu bya bufuzi na bishi. Wabanga wali ya FDC kanti sima yuko bado batadda. Waliyo asitenda kwa maombi ranyo kufa. Sitenda? Wa NRM. NRM. Mm. Nga people wali wo vachu. Rachi mikoa ni batachiswa jinji feelinga. Ano wewe ba ya bala ngamu singa manyi ku ground. Anti banda vayo kulabika. Na kulimba. That's why it's a delays. Wale ba wali ya bala wali mpya ku ready yako basi mwa gene cha dondo. Na kwa miki kwa uliya kuredi yo, ni inga kwa ground ya natuwa balonda. Mm. Na mtufuta ina kwa mani. Ni just because the government ina code name, mm. Bobby Wine. Mm. Yoyo kema na mufulo wa mani. Miki Wine? Ya. Yeah. Code name hiyo kula. Sumanyi wa shima na maminti ya balondola. Sumanyi. Mbu. Bilo mbio mbu. Code name hizo sikula. Hey, kwa atabulu mbu. Hey. Abana maminti. Bana boboti. Eh? Eh. Simaya buri mwana wa mkulembezo gomanyi na ba ina kanandi. Mbu bali bali. Mubaina super group kumi masimu. Yeah, kodi nemezo zikola. Uno Kenyatta avuga Kenya. Kenyatta msaje mutamivu. Watch it again. Mm. Ne just the code name Kenyatta. Yumye ndofuga Kenya bibi, sanye bya tufugide bibi. Ne wana vayo Kenyatta omulala. Nika siye mtu awe waka lo gomanyi story we. Mm. Kenyatta siye mtu awe waka lo. Lakani bwa bana abo kibasoko kola. Eh. Kuba sensalinga. Nakula chi? Yeye chitupo. Masirika. Wanga. Istoro ndoga. Idi amini sahihi na kutamani. Na barida. Walu na is it L C I na H 4 Ali sahihi na chini ando. Iya ni H 4 Uba mubaka uba mubaka. Chia mara ya sisi akutana. Yes. Nti. Ono na limi maji nuzi yudari ya wakubwa itabani. E nti ba ba ina mwebari nito sa kuya chigambo chile. So. Chili negative wa chili opposite. Tutegeza government limbo yinzewe ya ringezi nyo. Gwe kodi ne mezo nzivu. Mm. Fedi tola wa kuamini. Ne, tosa kuzivyo kuna kuna yifanyi chamini kutakisa. Mm. Mbo chitegele. Mm. Ningo na ipopisho nisika nituwa mbula bako. Ne mbo tambula. Ne jezi nemele kwa nukosu. Ya, ate mahali pa geza yano uwaka waka ne wabu. Ne wabu teke. Ne mba ne ite jari ilo. Kupanga ne mba. Ne chifara jichamini kumono. Ne mba ne kaya muzukuru wa mutesa. Ha, chari wa de chila. Ne mba ne ite jari ilo yifanyi chamini kumono. Mm. Kati imagine nga wabudeo muzukuru wa amini. Na bia inga zati kodi ne muamini. Nene pushing you. Avera muzibu nyo. So nemi kwa ini kodi ne mujaini ya wine. Mm. Yo keso umute kamu parameji. Kiali. Akatumulindi dile oboni ya webana baba nga beso tinze. Kwa chilo waze zako tunambla baku balot. Watu na nga ina certificate. Nga pio pa imuendo sinze. Nebo wine. Asolo kubanga aja kuchifechi. Wana wate wachikoze. Tunalaba abalala. Hati mnai tunaba family.